Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walitekeleza mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa Kenya waliokuwa wakisafirisha vyakula kupelekea wenzao katika mji wa Beles Kokani. Wanamgambo hao waliokuwa wamejihami kwa makombora walivamia maafisa hao yapata kilomita 18 kutoka mji wa Tabda. Hiyo magari isonge mbele for security, over. Wanajeshi wa KDF kwa ujasiri wao walitoka nje ya magari yao na kukabiliana na wanamgambo hao vilivyo. Kamanda anayeongoza operesheni Lida Nchi katika eneo la Central Sector, Luteni Kanali Jeff Nyaga, alisema makabiliano hayo yalisababisha vifo vya wanamgambo 6 huku wanajeshi wawili wa KDF wakijeruhiwa. Wanahabari wa Citizen TV ambao walikuwa wameandamana na wanajeshi hao kuelekea Beles Kokani walionja joto jiwe baada ya gari lao kumiminiwa risasi na hata magurudumu kuharibiwa. Ndege za kivita vilifika mahala hapo mara moja na kushambulia kwa mabomu sehemu ambako wanamgambo hao walikuwa wamepiga kambi. Ikae hapo ndani.